uangalizi tukufu mdunga ora nzaru me ekolo application mdunga wira diko kote mdunga 5/5 free media mdunga wa habari za sima panga mdunga wa nyimashwadi hatu mdunga wa jando premier mdunga wa nyimashwa SS Coin mdunga wa SPC Nyambeni mdunga wa ujo shime media nana shanazi kuiso nta jive FM nga dunda wa rume ekolo premier application hunu mtihani wa he CZM njeu arambe CZM la yende na ubira hasara masalina aranzi kwa tasi yuni arona kwa marunao wanazoni jimnifu hao wajunda wa haruma liedaho dinu kao wandao na uroha harumu umtihani umu tanuke hao ngo jau lauze wanazoni ila nifuya hao ila namna ukao wajoo juhunda haruma za exama nasional yule mana muna hao kaya hao nemu watoko sawaroha mwamona mbabi namna edi wajao Bumze. Assalamu alaikum. Namna jom tanu abira. Maro ngoy. Ya na ko badi. Jeu mo tamu sa bir namna je. Bro mo na. O ko tamu bir namna je. Ah kum badi. Ya kan zero. Ya de hindi bar ma fa nyanda ni. Ya musonin. Kwasim dia tola kwasim dia baba kwasim. Mga mshamba bimbi kwa mba viwala wanazema jumba wa haruma ekolo premier haruma umtiani wa hei sizemo bla aurambe de presizem unu mudao salamu alaikum akum babi ele zina laho umtano ekzame kena mnaje nekan zero kupata simfanya hindi Sabu ibirin bro, emas apa ni? Apa kau pegawai kau ema? Kau ema? Okay, maramin. Okay. Yang baik baru orang wajar orang gue harus ujian yang lagi susah. Saya masanggal kita exam, istilah kita siswaan harus wana zoni wafanya ujian ni wajib sistem blank, maramin jika betul. Sasa kwa mwenye barika huni mjani Wende leo haruma Sizem mobi Wachi ya Haruma mjina inapano Waja na urenga uwanaha Haruma umtiani Maraba menji wanaba kumbiga era Dekokote ni mashadi hatu jano premier Nana Sajive FM Jana Zekuliso Shume media habari za sima shupanga Light FM Komor Dunia News Nana Spesa Nyambeni Shume media ngado nana Harima wakati mwa juna Nana enyimashua ese kwen Ngadunda wabani mwala mejiyo ni makorumunga